haya basi wewe chagulani wewe chagu weka guta wewe chagu sinulume weka guta ndio weka guta ndio sinulume weka guta sinulume wewe takupiga wewe chagulani wewe chagulani we want to pray with me. You want to pray with me? Wewe toka kaguta wewe toka inchi yetu toka nimesema wewe toka sin wewe sinisori wewe kaguta wewe toka hapa toka wewe stand sinisukuma toka kaguta toka hapa. Mimi ni chagula ndoka kwenye kitabu cha kufukuza. Mimi 21 weka guto tatoka kwenda Rwanda. Kwenda. 20.